Ilevao Kalon. Yeah. Nafahamu fika kwamba wewe ulichaguliwa na tiketi ya PA kama sijakosea. Na leo hii ingetokea kwamba kuna race ya governor kati ya sasa hivi ambayo yuko kitini Gedion Maitha Mng'aro na speaker wa Senate yule Amason Jeffa Kingi wangekuwa katika race ya ugavana. Wewe ungepigia kura ama kipato kabisa zaidi nani ashinde kati yao wewe? Of course mimi namsapoti Mng'aro. Mng'aro ni wangu ambavyo ni kaka. Kwa hivyo unamwacha wewe? Mimi na familia yangu. Unajua niko wazi tu. Kwa hivyo namwacha party leader wako live live. Nakwambia moja kwa moja yani. Of course mimi hapo kura yangu ni ya Mng'aro. Kabisa. Unafuatilia music? Talanta. Napenda. Unapenda? Ni msanii gani ambaye unahisi amepotea sana katika tasnia? Leo hii ungepata ama ungekuwa na uwezo wa kumshika mkono ungemshika mkono? Mtu kwa hapa kwetu hapa pwani. Kwa hapa pwani. Kuna wale vijana hapa Kisauni hapa. Wasau kidogo. Wale especially yule aliimba nyimbo ya Aisha. Aisha. Mpotea. Ile ya kwanza ile. Haya, safi. Sasa.